Unajua nyinyi hamwezi kujua kwa sababu hamtembei. Na Allah kwenye Qur'ani anasema siru fil ardi fanzur, tembeeni katika ardhi kisha mtazame. Sisi waadhiri tunaenda mbio sana, lakini ukienda mbio ukitazama unakuta kila pahala anatajwa. Wewe kuingia kwenye nyumba ya mtu katika mji wa Waislamu Tanzania na nje ya Tanzania ukakosa kuona mtu anasikiliza YouTube, anamsikiliza Sheikh Kishki au hamjui, ni mtu maarufu. Kwa hiyo kupata nafasi ya kualikwa kwenye studio yake, leo nitatoka kifua mbele, alhamdulillah. I'm very proud actually. Namshukuru Mungu katika hili, lakini pia kuwa na wewe ndugu yangu, mdogo wangu. Sijui unanishinda umri au unakushinda. Sasa baada ya kumshukuru Mungu na kumswalia Mtume Muhammad, mada yangu nitaka tuangalie kidogo umuhimu wa dua. Ndio. Dua kwanza ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a mukhul ibada. Dua ni ubongo wa ibada. Lakini pengine akasema ad-du'a huwa al-ibada. Hiyo dua yenyewe ni ibada. Ndio maana sisi haturuhusiwi kufanyiwa kitu kinachoitwa dua na mtu ambaye si Muislamu. Yani sheria sisi haturuhusu hivyo. Bali sisi tunaweza tukawaombea dua wasiokuwa, yani tunaweza tukawafanyia hidayah, kuomba hidayah kwa wasiokuwa Waislamu, kwa sababu ni ibada. Haiwezekani wewe shekhe leo utoke uende kwa mtu ambaye si Muislamu, haamini, hamuamini Allah, hamkubali Mtume Muhammad, alafu akushike mkono au akaya kuombe maombi, na wewe wakati unasema ni Muislamu na anayekuombea sio. Hakuna ibada mseto katika dini yetu, hatuna ibada inaitwa mseto. Ibada zetu zinakwenda katika manhaji ya Uislamu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliponyanyua mikono akasema Allahumma aizal islam bi ahdi umaraini, Mwenyezi Mungu upe nguvu Uislamu kwa kusilimu maumari wawili. Alikuwa anamkusudia Amr ibn al-Hisham, yani Abu Jahl, pamoja na Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Hawa walikuwa ni makafiri zama hizo. Mwenyezi Mungu upe nguvu Uislamu kwa kusilimu hawa wawili, mmoja wapo asilimu. Ni dua hii anaomba Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu akamchagua Sayyidina Umar kwa hekima zake na busara zake. Mtu asitaki kujua kwa nini hakuchaguliwa Abu Jahl, hiyo ni hekima ya Mwenyezi Mungu. Akamchagua Sayyidina Umar, Sayyidina Umar akasilimu. Ni dua ya Mtume, anamuombea hidayah mtu asiyekuwa Muislamu. Sio mimi au wewe na au mwingine Muislamu aende kufanyiwa dua kwa mtu ambaye sio. Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu katika dua ni ibada, na katika ibada hakuna mseto. Kwa hiyo watu wanatakiwa leo kwanza dua yenyewe ni ibada. Ina nafasi gani katika maisha ya Muislamu? Waislamu wengi leo wameondoka katika hii taratibu ya kufanya dua, kwa sababu ukiangalia katika Uislamu Mtume SAW kila kitu shekhe, kila kitu katuwekea utaratibu wa dua. Ukiamka lazima usome dua, kitaka kulala lazima usome dua, kitaka kuingia chooni lazima usome dua, ukitaka kula lazima usome dua, umeshakula utasoma dua kushukuru, kitaka kuvaa nguo mpya lazima dua. Kila kitu katika Uislamu kupitia Mtume SAW Mwenyezi Mungu ametuletea utaratibu wa kumtuweka karibu na yeye ili tusiingie katika matatizo ya hasadi, vijicho, fitna au madhara yoyote ambayo yanaweza kutukuta. Sasa Waislamu wengi hilo wameondoka, hawako huko. Kuna mtu anaweza kuwa anaingia nyumbani kwake walau aseme hata bismillah, kwa sababu Imam Ali anasema idha waqa'ata fi warata faqulu bismillahir rahmanir rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim fa inna allaha yasrifu biha
ma shaa min anwa'il balaya. Idha waqa'ata fi warata. Warata hapa imekuja ni jamu. Mtakapotumbukia katika matatizo, shida, dhiki. Yani mathalan unadaiwa ada shule, sijui mtoto anaumwa, matatizo yamekuja kwa wakati huo, ndicho kinachokusudiwa hapa. Basi tunaelekezwa tufanye dua kwa kusema bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwwata illa billah. Alafu anasema fa inna Allaha yasrifu biha ma shaa min anwa'il balaa. Kwa kufanya hivyo Mwenyezi Mungu ataondoa hayo mabalaa yote ambayo yamekukumba. Akasema saturu ma baina ayunul jin wa awrati bani adama. Nasema saturu ma baina, yani saturu ma baina ayunul jin wa awrati bani adama, stara inayopatikana baina ya macho ya mashetani na tupu za wanadamu. Mmoja wenu atakapokuwa anaingia chooni, ni dua ndio inaleta nini? Stara. Tanake anakuwa kuoni. Lakini kabla ya dua utaanza bismillahirrahmanirrahim, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal haba'ith. Lakini leo mtu anaweza kuwa anaingia chooni anaimba. Unajua watu wengi wamekariri nyimbo, wamekariri sana muziki. Mtu anaimba kinyago cha mpapure, nyamaza ni kostiri. Kuna baadhi ya watu wanaofanya kazi kwa kazi kama za buni vitu, wanakwambia wenyewe wakiwa chooni wa bwana waga wanafanya, ndio mawazo anakuja huko wanaimba. Sasa hatuwezi kuondokana na matatizo. Mpaka leo unaona dunia yote imeelekea kwenye dungu la shirki. Kwa sababu leo imefika hatua wanadamu wanataka kuwaamini waganga ndio watamaliza matatizo yao. Si ndivyo? Kwa sababu tumeondoka katika sera ya dua. Ndio maana ukitaka kulala, si qul a'udhu bi rabbil falaq min shari wa min shari al-ghasiqin idha waqab. Unilinde na shari zote zinazokuja wapi? Na shari zile za usiku. Usiku kuna shari nyingi kwa sababu ndio mji umetulia. Wachawi wanawanga usiku. Wezi wale maprofessional wanaiba usiku. Hata wadangaji. Saizi jiji la Dar es Salaam ukipita utaona watu wamefinyana ukutani. Kwa sababu mchana hawezi kufanya hivyo, wanaonekana. Kwa hiyo usiku una shari nyingi. Unamwambia Mungu nilinde na shari pindi usiku utakapoingia. Ndio unalala. Na haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hadithi kabisa amezungumza bibi mama Ummul Mu'minin bibi Aisha. Kwa hatuna nafasi ya kuikimbia dua kama tutataka tufanikiwe. Shida iliyoingia ni kwamba leo mtu akifungua duka, alikuwa amefungua duka, hangaiki na dua, lazima akamtafute wale tunaoita sisemi waganga, yani wale waganga washirikina. Wale waganga washirikina ndio utamuona namleta, bwana duka nafungua hapa, macho ya watu ni mengi bwana Hassan, si unajua nataka hapa bwana mzee uzindike, hasa mtu akiingia hapa anguke. Ni zindiko gani analozindika? Itachinjwa kuku hapo kabla haijafa, inaachiwa. Damu inamwagika, patafanyika shirki ya hali ya juu. Anayefanyiwa hivyo ni Muislamu, tena si ajabu hakosi sala 5. Sisi kuna kauli nasema ya rijala dini milh albalad man yusilhu almilha idha almilhu alfasad. Samaki tunampaka chumvi ili asioze. Si ndio? Yaani samaki tunampaka chumvi ili asiharibike. Sasa kama imeharibika chumvi, samaki tutamfanya nini? Huyu mtu ndio anasali, amehifadhi sala 5. Anakwenda kumchukua mganga mshirikina. Amfanyie nini? Amfanyie dua. Mtu ambaye sala atakuwa na hali gani? Maana yake atakuwa amemalizika kabisa kwa sababu kwa sababu wewe unapokuwa msikitini ndio eneo pekee yake unaenda kukabiliana na Mwenyezi Mungu. Hata sala yenyewe mwanzo mpaka mwisho ni dua tupu. Hakuna mahala katika maisha sisi tumezungukwa hatufanyi dua. Hata manabii wamefanya, hawakuishi bila dua. Nabii Ayub ni nabii alipata misukosuko sana. Qur'ani inasema wa Ayuba idh nada rabbahu anni masani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Kwa miaka 18 na miezi 6 ni mgonjwa, ugonjwa ambao mimi na wewe tukipewa tutakufuru. Kwa sababu Nabii Ayubu ilifika hatua wanasema
riski ya wadudu